nitamuonyesha mahaba. Yale kwa nimeaficha mpaka hizo pesa zitu. Walichuma tu mimi, si ndio? Sikuwa na maanisha, alikuwa anaongea tu. Kuna sadfa gani baina ya mume wangu kutoweka na mke wa Jobu kufukuzwa? Hapo katikati pana shida gani? Amepigwa. Kisa Rita sio mtoto wake. Babangu ni nani? Nikuja nikazaa nje ya ndoa. Hila, Hila.